Mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya sasa atuma ujumbe wa bunge wa Ruto, ujumbe ambao umeleta hisia mbalimbali miongoni mwa Wakenya. Ujambo na karibu kwa taarifa zetu za MTN, kumbuka kusubscribe. Mbunge wa eneo bunge la Mumias Mashariki Mheshimiwa Peter Salasya amekemea vikali wa bunge waliunga mkono hatua ya Adani kuchukua udhibiti wa miradi fulani nchini. Salasya alieleza kuwa ni hatua ama ni jambo la kusikitisha kuona wabunge wa kambi za Raila Odinga na William Ruto wakiunga mkono hatua hiyo bila kufikiria madhara kwa wananchi wa kawaida. Mbunge huyo alifafanua kwa tabia ya wabunge hao kushabikia sera zinazopingwa baadaye na Rais Ruto inadhihirisha unafiki wa kiwango cha juu. Alitoa mfano wa jinsi baadhi ya wabunge walishangilia mkataba wa Adani, lakini walipogeuka na kuunga mkono kufutwa kwa mkataba huo, walimpongeza Rais Ruto kwa sauti kubwa zaidi. Salasya pia alihusisha hali hii na sababu za kizazi kipya cha vijana maarufu kama Gen Z kupoteza imani kwa viongozi wa kisiasa kama Raila Odinga. Alisema kuwa vijana wa kizazi hiki wamekuwa wakihoji ufanisi wa viongozi wa zamani na kudai mabadiliko ya dhati. Alitoa wito kwa vijana nchini kuchukua hatua za kujitegemea na kushirikisha kutetea maslahi yao bila kutegemea wanasiasa wa kizazi cha zamani. Akiwa kwenye ziara yake ya kushirikiana na wananchi wa Handid eneo la Lurambi, Salasya alieleza kuwa dhamira yake ni kuendelea kuelimisha wananchi kuhusu masuala muhimu yanayoathiri jamii na nchi kwa ujumla. Alisisitiza kuwa jukumu lake kama kiongozi si tu kuwakilisha bungeni, bali pia kuelimisha wananchi kuhusu haki zao na kuwahamasisha kushiriki kikamilifu katika kufanya maamuzi ya kitaifa. Kulingana na Salasya, unafiki unaodhihirishwa na baadhi ya wanasiasa ni kikwazo kikubwa kwa maendeleo ya taifa, na alitoa changamoto kwa vijana kutambua kuwa ni jukumu lao kujisimamia na kuhakikisha kuwa hawadanganywi na siasa zisizo na misingi thabiti. Aidha, Salasya aliongeza kuwa vijana wanapaswa kuchukua fursa teknolojia na mitandao ya kijamii kuhamasisha na kushinikiza mabadiliko ya kisera. Alieleza kuwa kizazi cha sasa kina nafasi ya kipekee kuleta mabadiliko ya kweli kwa kushirikiana na kuwa na msimamo mmoja dhidi ya sera zinazowadhulumu. Kauli ya Salasya inatoa mwanga kuhusu hisia za baadhi ya viongozi vijana chini ambao wanapinga siasa za mazoea na kuhimiza fikra mpya katika uongozi. Hali hii inaashiria mwelekeo mpya wa siasa ambapo vijana wanatafuta nafasi ya kuongoza na kufanya maamuzi ambayo yanaendana na mahitaji ya kizazi chao na mustakabali wa nchi. Kwa sasa ujumbe wa Salasya kwa vijana unabaki kuwa wito wa mabadiliko na kuchukua hatua, huku akisisitiza kuwa kizazi cha sasa kina nguvu ya kubadili taswira ya siasa za Kenya kwa manufaa ya wote. Na ikiwa wewe ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe kwa channel yetu ya MTN Media. Gonga hiyo kengele ili upate alerts kila tunapoweka video mpya. Ikiwa unapenda masuala ya kisiasa, bila shaka hapa ni nyumbani.